Kimwali, red corner, John Chua, blue corner. Patrick Kimwali, red corner, John Chua, blue corner. Anjo. Panda. Wanachezea raundi sita, wanacheza raundi sita. Second out of the ring. Raundi ya kwanza mchezo. Boxing, raundi ya kwanza. Mpange kwanza huyo. Round ya kwanza mchezo imeisha. Wow, yeah. Round ya pili ya mchezo. Second out of the ring. Round ya pili ya mchezo. Wow. Hey!
Usini Rashimu uliondoa na Richard Mkude. Usini Rashidi Red Kona. Richard Mkude Blue Kona. Nipiga mduke. Nipiga mduke. Round ya pili ya mchezo umeisha. Mchezo. Round ya tatu ya mchezo. Round ya nne ya mchezo.
Osini wa Shimo ujiandae, Richard Mkude ujiandae. Osini wa Shimo red corner, Richard Mkude blue corner. Laundi ya nne mchezo umeisha. Laundi ya tano ya mchezo. Laundi ya tano ya mchezo. Boxing. Tumemaliza mjadala mwana. Usini Hashim, Usini Hashim ujiandae na Richard Mkude. Anaacha huyo. Njoo anaacha huyo. Venga,
bado shika nafasi. Raundi ya tano mchezo umeisha. Pambano la raundi sita. Raundi ya tano mchezo umeisha. Second out of the ring. Asaidizi nje ya ringo. Raundi ya sita na ya mwisho wa mchezo. Raundi ya sita na ya mwisho wa mchezo. Okay. Ya ushindi faino yo. Mwe kama nimekwambia, unalia hivi. Faino kwa Gaza. Gaza faino yo. Chua noga. Lefti tumike, lefti tumike, kiweri mchungulie. Mpesi yo mboko mdogo. Sasa mwe alaka, usikubale kumbakia, mwe alaka. Mwe alaka. Mwe mwono msindikiza, mwono mkwa kwa isi hivyo. Raundi ya sita na mwisho wa mchezo. Raundi ya sita na mwisho wa mchezo. Mabondia, no fighting, no pigana. Vitu vinavyotakiwa ni miguu, mikono. Ni mikono, sasa vichwa sio vizuri, tapasuana tena, piga ngumi. Nasubiria matokeo. Wachezaji wetu watatu ni blue corner.